Nafurahi kuwaona tena mchana wa siku ya leo nyumbani mwa baba, na ninaomba sasa nikupeleke kwenye huduma ya neno la Mungu, na ninaomba tafadhali ufungue pamoja na mimi injili ile kama ilivyoandikwa na Mathayo mtakatifu, sura ni ile ya 22. Tutasoma mstari wa 34 hata ule wa 40. Mathayo 22, 34 mpaka 40. Maandiko yanasema, na Mafarisayo waliposikia ya kwamba amewafumba kinywa wale Masadukayo, walifanya shauri pamoja. Mmoja wao mwanasheria akamuuliza akimjaribu, "Mwalimu, katika Torati ni amri ipi iliyo kuu?" Akamwambia, "Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Hii ndio amri iliyo kuu, tena ni ya kwanza. Na ya pili yafanana nayo, nayo ni hii: mpende jirani yako kama nafsi yako. Katika amri hizi mbili hutegemea Torati yote na manabii." Tuombe. Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya neno hili. Neno lako ni pumzi yako, limebeba ndani yake uhai wako. Na ninaomba neno hili katika nguvu ya uhai wake ukaliachilie kugusa maisha yetu na kutupa uzima. Sema nasi Bwana, tuko tayari kusikia, katika jina takatifu la Yesu Bwana wetu na Mwokozi wetu. Amen. Jumapili iliyopita nilisema nawe kwa habari ya kujipenda wewe mwenyewe na kujikubali wewe mwenyewe vile jinsi ulivyo, nikinena kutoka kifungu hiki hiki cha maandiko ambacho tumesoma leo. Na katika kuzungumza habari hiyo ya kwamba Mungu anakutaka wewe ujipende wewe mwenyewe na kujikubali hivyo hivyo jinsi yeye alivyokuumba wewe kuwa, nikasema ya kwamba Yesu anatupa amri mbili. Amri ya kwanza ya kumpenda Mungu, na amri ya pili ya kumpenda jirani yetu. Na hili la kumpenda jirani yetu linajengwa juu ya msingi wa sisi kujipenda wenyewe, watu ambao tumeumbwa na Mungu tukiwa na sifa. Nilibainisha sifa kubwa tatu Jumapili iliyopita, ya kwamba wewe umeumbwa kuwa mtu wa kupendeka, umeumbwa wote. Na anaongeza kusema, mpende na jirani yako kama nafsi yako. Kwa maneno mengine, kiwango cha wewe kumpenda jirani yako ni kiwango kile ambacho wewe unajipenda mwenyewe. Sasa tukiangalia kifungu hiki cha maandiko tulichosoma, tunaona aina tatu za upendo. Upendo unaomwelekea Mungu, upendo unaomwelekea jirani yako, na upendo unaokuelekea wewe mwenyewe. Ingalikuwa naongea kwa Kiingereza ningesema God love, self love, and neighbor love, au other love. Upendo unaomwelekea Mungu, upendo unaomwelekea mwingine ama jirani yako, na upendo ambao unakuelekea wewe mwenyewe. Lakini kuna kitu kidogo nadhani niseme cha kushangaza tunaona hapa. Yesu anatoa amri ama agizo kuhusiana na upendo huu. Lakini katika mafungu hayo matatu ya upendo niliyokuambia, anatupa amri tu kuhusu mafungu mawili.
Fungu moja hatupi amri. Anatupa amri ya kumpenda Mungu. Anatupa amri ya kumpenda jirani yetu. Lakini hatupi amri ya kujipenda sisi wenyewe. Unajua kwa nini? Kwa sababu tayari Yesu anafahamu ya kwamba Mungu alipotuumba alituumbia ndani yetu ile asili ya kujipenda. Ni jambo ambalo wala huhitaji kufundishwa, wala huhitaji kusisitizwa, lipo tu naturally, yani kwa asili tu wewe ni mtu wa kujipenda. Maana umeumbiwa ndani yako kujipenda. Ukitaka kuhakikisha hili ninalosema, waangalie watoto wadogo. Wako kwenye ule umri bado hata hawaelewi, hawawezi kuongea na pengine hata hawajaanza kutambaa, lakini tayari mtoto anaelewa ukimwekea mbele yake toy, hasa zile zenye kengele kengele, sauti sauti zile za kumvutia mtoto, mtoto anapenda. Na ukitaka kufanya jaribio ukawaweka watoto wawili pale wa umri huo, na mbele yao ukaweka hicho kitu ambacho kinawavutia wanakipenda, utaona kabisa kuna mmoja anaweza hata akamnyang'anya mwenzake apeleke avutie kwake. Ndipo sasa utajiuliza, mtoto mdogo katika umri huu amejuaje kwamba hiki kitu kizuri anakipenda na anataka amnyang'anye mtoto mwenzake ili awe nacho yeye? Jibu lake ni moja tu. Kila mwanadamu ndani yake ameumbiwa kujipenda. Sema amina. Ndio maana tukikutana na mtu ambaye anaonyesha dalili za kutokujipenda, dalili za kutokujijali, kwa haraka huwa tunahitimisha kwamba huku juu kuna nati fulani zimefyatuka. Hello? Naongea na watu au? Hebu sema na mimi basi kama naongea na wewe. Amina. Hivi ukikutana na mtu amevaa huko mitaani, amevaa matambara tu, manguo machafu machafu, amejiburuza buruza kwenye matope, nywele hajachana, na nywele zenyewe utafikiri amechukua amekanda matope kwenye nywele zake, kucha zimekuwa ndefu kama za kuku, hazijakatwa miaka sijui mingapi iliyopita. Kwa haraka haraka tu unapokutana na huyo mtu mtaani unafanyaje? Unakaa pembeni unampisha aende zake, kwa sababu unajua huyu hamnazo, zimefyatuka. Ni nini kinachokufanya uconclude, ufikie hitimisho hilo? Na huyu mtu humfahamu, ameonyesha, amedhihirisha dalili ya kutojipenda, dalili ya kutojijali, kwa sababu kwa asili tunayo hiyo. Ndio maana nikawatania Jumapili iliyopita, nikauliza, nani leo alipoamka nyumbani mwake alijiangalia kwenye kioo kabla hajaja kanisani? Nadhani karibu 95% ya watu waliokuwemo kanisani, kila mmoja alisema leo nimefanya za hivi. Kwa nini? Kwa sababu unajipenda. Kwa hiyo Yesu haangaiki kukuambia jipende, anajua tayari unajua kwamba wewe ni mtu wa kujipenda na tayari unajipenda. Lakini nakuamuru sasa, kwa upendo huo huo ambao kwao unajipenda wewe mwenyewe, mpende jirani yako. Na huo ndio ujumbe wetu leo. Mpende jirani yako kama nafsi yako. Bwana Yesu asifiwe.
Mpende jirani yako kama nafsi yako. Na kumpenda Mungu ndiko kutakako kufanya kuwezekane kumpenda jirani yako na kujipenda hata wewe mwenyewe. Kwa sababu Mungu ni upendo, na upendo wa kweli na wa dhati unaanzia ndani yake. Kwa Yesu anapochukua upendo kwa Mungu na upendo kwa jirani, anapoweka kwenye usawa fulani, ni kana kwamba anatuonyesha ya kwamba ili kutimiza hiyo amri ya kwanza ya kumpenda Mungu, ni lazima utimize amri ya pili ya kumpenda jirani yako. Mahali pengine maandiko yanatuambia, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 20, sikiliza maandiko haya. Mtu akisema nampenda Mungu naye anamchukia ndugu yake ni mwongo, kwa maana asiyempenda ndugu yake ambaye amemwona hawezi kumpenda Mungu ambaye hakumwona. Mpende Mungu kwa akili yako yote, kwa roho yako yote, kwa nguvu zako zote, kwa uwezo wako wote, kwa kila ulichonacho. Mpende na jirani yako kama nafsi yako. Tunaambiwa hapa kule kumpenda Mungu kunadhihirishwa katika kumpenda jirani, katika kumpenda mwingine. Kwa sababu kama maandiko yanenavyo, Mungu ni roho na roho huwa haonekani. Na upendo ni action, ni hatua, ni tendo. Upendo si maneno tu. Amina. Wewezi tukua kila siku tukikutana, mchungaji ole nakupenda. Tukikutana mchungaji ole bwana asifiwe, mimi nakupenda. Unatuma na taxi, mchungaji ole bwana asifiwe, mimi nakupenda. Halafu hakuna hata siku moja umeniambia mchungaji ole karibu soda hapa basi unywe. Nitatilia mashaka upendo wako huo. Maana yangu ni hii, upendo ni matendo. Sawa jamani eh? Sasa kama Mungu ni roho haonekani, tutampendaje kwa kumuonyesha matendo yetu? Inakuwa vigumu. Lakini Mungu ana viumbe ambavyo ameviumba kwa sura yake na kwa mfano wake, anaitwa wanadamu. Na anatuambia sasa, unapompenda ndugu yako, unapompenda jirani yako, unapompenda mwingine kwa kumuonyesha matendo ya upendo, ndio hivyo unadhihirisha kule kumpenda kwako Mungu wako. Amina. Maana kama unashindwa kuonyesha upendo wako kwa jirani yako ambaye unamuona, utawezaje kuonyesha huo upendo kwa Mungu ambaye humpendi? I mean humuoni? Kwa Yesu anasema, mpende jirani yako kama nafsi yako. Mpende mwingine kama vile unavyojipenda wewe. Na agizo hili ni agizo gumu kidogo. Tuseme ukweli, ni agizo gumu kidogo. Mimi kumpenda mwingine, mtu mwingine kwa kiwango kile kile ninachojipenda, jamani tuambiane ukweli, si rahisi. Au kwako ni rahisi sana? Hello. Mimi nasema kweli kabisa, mimi unajua sitakaki kuzugazuga mimi. Mimi nasema kweli kabisa, kwangu mimi si rahisi. Hata baada ya kuoa, nikuambie ukweli kabisa, baada ya kuoa huyo binti yangu mzuri hivyo kama alivyo, ilinichukua miaka mingi ya kujifunza. Hebu sema kujifunza. Imenichukua miaka mingi ya kujifunza kumpenda kama ninavyojipenda. Kwa sababu
Hatari ya hali hii tulioumbiwa ya kujipenda kwa asili, tusipoichunga inaweza ikasogea ikaenda kwenye hatua nzuri isiyokuwa ya afya zaidi, ikaingia kwenye eneo linaloitwa ubinafsi. Kujipenda na kuwa mbinafsi ni vitu viwili tofauti. Mungu anataka tujipende, lakini hataki tuwe wabinafsi. Kujipenda ambako hakuna ubinafsi ndani yake ni kujipenda kwa namna ambayo unatoa room kwa watu wengine pia kupokea huo upendo wako. Upendo binafsi ni ule ambao unajiangalia wewe mwenyewe tu na hujali ikiwa mwingine anafurahi au hafurahi, anajisikia kupendwa au hajisikii kupendwa, ili mradi mimi nimefurahi, hilo ndilo ninalojali. Huo ni ubinafsi. Upendo wa kimungu, ninatafuta kujipenda mimi, alafu ninatumia huo upendo wangu kukupenda wewe. Mpende jirani yako kama nafsi yako. Yesu anapotuamuru kumpenda jirani yetu kama nafsi yetu, anakwenda kabisa kwenye kile kiini na mzizi na chanzo cha matatizo yetu mara nyingi yanayopelekea dhambi katika maisha yetu, ambayo ni kitu kinachoitwa kiburi. Yesu alikuwa anachimbua mizizi ya kiburi ndani mwetu wakati anapotupa amri ya kujipenda kama tunavyompenda, kumpenda jirani yetu kama tunavyojipenda sisi wenyewe. Utaniuliza, mchungaji Ole, kwa vipi? Ili unielewe inabidi nikusaidie kudadavua kiburi, uelewe kiburi ni nini. Kwa maelezo rahisi, huyu mnyama huyu anayeitwa kiburi, ambaye mara nyingi anajitokeza kwenye maisha yetu, ana sura mbili. Au ngoja nimchafue kabisa, maana nilinyama libaya kabisa. Lina pembe mbili, ili limnyama hili linaloitwa kiburi. Unataka kujua pembe za kiburi? Pembe ya kwanza inasema, ninatafuta furaha ya maisha yangu na utoshelevu wa maisha yangu bila kumtegemea Mungu. Yani simuhitaji Mungu ili mimi nifurahi, simuhitaji Mungu ili mimi nijisikie kutosheleka, mimi simuhitaji Mungu ili nifanikiwe. I can do it by myself. Naweza nikafanya mimi mwenyewe, na hapa wala Mungu haitajiki. Hiyo ni pembe ya kwanza ya kiburi, ni sura ya kwanza ya kiburi. Kudhani ya kwamba wewe mwanadamu kuna kitu unachoweza kufanya kujiletea furaha na utoshelevu kwenye maisha yako bila Mungu kuhusika. Ndio pembe ya kwanza ya kiburi. Pembe ya pili ya kiburi ni pale unapotafuta furaha yako na utoshelevu wako bila kujali furaha na utoshelevu wa watu wengine waliokuzunguka. Hiyo ni kiburi. Ikiwa hawa wataathirika katika namna yangu ya kutafuta ninachotaka, sijali, hicho ni kiburi. Au unajua niko hapa nilipo kwa sababu ni jitihada zangu. Unasahau kwamba huwa kuna kitu kinaitwa neema ya Mungu inayokupangilia ngazi za kupanda ufike kufanikiwa mahali hapo ulipofanikiwa, lakini unadhani umekwea ngazi hiyo uko juu kwa sababu ya jitihada yako. Hicho ni kiburi. Unapofika mahali unadhani unaweza ukasimama tu wewe mwenyewe, wala huwahitaji watu wengine, wala hujali watu wengine watajisikiaje, wataathirikaje, hicho ni kiburi. Yesu sasa anataka mizizi ya kiburi ing'oke ndani mwetu kwa kutukumbusha kwamba upendo
ulionao sio kwa ajili yako wewe mwenyewe. Kwanza umetoka kwa Mungu aliyekuumba kwa sura yake na mfano wake, na yeye Mungu ni upendo. Jipende kwa namna ya upendo huo wa Mungu, na katika msingi wa upendo huo na jinsi unavyojipenda, weka nafasi kwa ajili ya mtu mwingine na yeye afurahi na upendo wako. Bwana Yesu asifiwe. Uwe other focused. Watazame na wengine, usijitazame wewe mwenyewe. Unapomuondoa Mungu na kumweka pembeni mwa mkokotoo wa maisha yako, na unapowaondoa wengine, maana yake unaendeshwa na kiburi. Kinyume cha kiburi ni unyenyekevu. Na maandiko kila mara tunaposoma, Mungu anatusisitiza kuwa wanyenyekevu. Nabii mmoja jina lake anaitwa Nabii Mika. Akatusaidia kusummarize, kutoa hitimisho ama muhtasari wa yale ambayo Mungu anataka kutoka kwa watu wake katika sheria yake na maagizo yake. Nabii Mika anaweka ama anahitimisha katika muhtasari wa mambo makubwa matatu. Pale kwenye kitabu cha Mika sura ya 6 mstari ule wa 8 anasema, amekuonyesha e mwanadamu na ni nini Bwana anataka kutoka kwako, bali moja, kutenda haki, namba 2 kupenda rehema, namba 3 kuenenda kwa unyenyekevu mbele za Mungu wako. Justice, mercy and humility. Hayo ndio mambo matatu Mungu anataka kwa watu wake: haki, rehema na unyenyekevu. Watendee watu haki, usiwatendee kile ambacho wewe hutaki kutendewa. Uwe mtu wa rehema, unayowahurumia wengine na kuwasaidia katika hali ya kuhitaji kwao. Nyenyekea mbele za Mungu wako, uenende kulingana na maagizo yake. Penda rehema. Sasa kabla sijaingia kujikita zaidi katika hili pendo la jirani, hebu ngoja nikukumbushe kidogo mambo machache kuhusu pendo lako binafsi, kwa sababu ndio msingi hasa wa wewe kuweza kuwa na pendo la jirani. Tumekwisha kuona Yesu anapotuagiza anaanzia na ile hali yetu tulioumbiwa ya ndani sana, inayobainisha ubinadamu wetu, ya kujipenda, ambayo Mungu mwenyewe ametuumbia, na kila mmoja wetu anayo hali hiyo ndani yake. Kila mtu ana haja ya kutaka kutunza maisha yake katika hali salama, na kuweka maisha yake katika hali ya kutosheleka na kuridhika na kuwa na furaha na amani. Kwa hiyo mathalan, mambo haya yafuatayo naomba niyataje, yanabebwa ndani ya ule upendo binafsi, upendo wa kujipenda wewe mwenyewe. Moja, kila mtu anapenda kuwa na furaha kwenye maisha yake. Kila mtu anapenda furaha. Kila mtu anataka kufurahi. Kila mtu anataka kuishi maisha yenye utoshelevu. Si maisha tu yenye furaha, lakini maisha yenye utoshelevu. Mahitaji yako yote yanakidhiwa. All your needs are met. Kila unachohitaji unapata kwenye maisha. Kila mtu anataka hilo. Kila mtu anataka kula chakula kizuri. Unapojisikia njaa, upate chakula, ni hitaji. Na tunahangaika kuhakikisha ya kwamba ninashiba. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna watu wameshawahi kugombana, na ukitafuta
kiini na mzizi wa ugomvi wao ni kukosekana kwa chakula. Kuna mmoja akafanya uzembe, mwingine akakosa kula sababu ya ugomvi, kwa sababu yule aliyekosa chakula anajipenda, alitaka kula, na wewe ukasababisha yeye kutokula, ikawa shida. Kila mtu anataka kula. Mimi napenda kula. Ndio maana unaona kitambi changu kinaanza kuotaota kwa mbali, napambana nacho lakini kinakuja kwa sababu nakula vizuri. Napenda nyama choma mimi, na kuna mahali nimegundua hapa mjini wanatengeneza nyama hiyo style ile ninayotaka. Kwa hiyo mara kwa mara nakwenda pale, sijali nitatoa shilingi ngapi ili mradi napata nyama ambayo nikila najisikia leo nimekula, maana najipenda. Amina. Unajipenda, kwa hiyo unapenda kula. Kila mtu anapenda na anataka avae nguo nzuri, apendeze, viwalo, pamba. Wewe kama upendi kuvaa, lazima kuna shida mahali. Mimi mchungaji wenu napenda kuvaa. Ndio maana haunioni na suti ile ile kila wakati. Ninazo za kubadilisha badilisha. Ni wachanganye changanye. Kama Jumapili hii umenichambua sana, ukaona hiyo suti yake hiyo haijakaa, haijamkaa vizuri, Jumapili jao nitakuchanganya, maana nitavaa nyingine tofauti na hiyo niliovaa Jumapili. Kwa sababu gani? Najipenda. Nimeumbiwa ndani yangu kujipenda. Mwanangu, kama wewe hujipendi, pole, mimi najipenda. Kwa sababu najua Mungu anataka nijipende. Na namna moja wapo ya kuhakikisha ya kwamba najipenda ni kuvaa vizuri. Jamani, kwani mnanionaje leo? Nikaenda siku moja Kenya, nikaa kwenye mkutano fulani Kenya. Nikawa nimevaa suti yangu hii, jamaa mmoja kutoka Sudan. Hani wewe mtu kutoka nchi ya Nyerere, halafu umefanana naye kama vile mtoto wake. Nikamwambia, "Yeah, nimependeza." Najipenda jamani. Mimi sikusubiri wewe unipende. Nikamwambia watu wa asubuhi, ngoja bwana. Wewe usisubiri watu wakupende ndio ukubali kwamba unapendeka na kupendeza. Jipende mwenyewe, jipendezeshe mwenyewe, mpaka watu wengine hawana namna yoyote nyingine, ni kukupenda tu kwa jinsi unavyojipenda na kupendeza. Sijui kama kuna mtu amenielewa. Yani, you love yourself so much that somebody else has no option but to love you. Sasa mwenzenu, mimi niko hapo. Utanipenda tu kwa sababu najipenda. Kwa nini nani ananichukia hapa? Kuna mtu ananichukia hapa? Hakuna. Eti huku kuna mtu ananichukia mimi? Hakuna. Najua wote mnanipenda. Kwa nini? Kwa sababu najipenda. Nikitokea tu mbele yako vile ninavyojipenda, nimejiandaa kutoka mtoko wa kujipenda. Yaani nikikatiza tu mbele ya macho yako, ukinitazama tu lazima utanipenda. Kwa sababu najipenda mwenyewe. Bwana asifiwe. Usitafute thamani ya upendo wako na kupendeza kwako na kupendeka kwako itoke kwa watu kuja kwako. Itoke kwako iwavute wengine wakupende kwa vile jinsi ambavyo wewe umejitengeneza kujipenda wewe mwenyewe. Hallelujah. Si mnaona na siku hizi nimeachiachia na hiki cheupe kidogo hapa, eh? Ni sehemu yangu ya kujipenda. Nikaamua kuweka ka style, ngoja nawasogelea na wao kidogo. Ka style kidogo ka tofauti. Alafu najua nini, nitawachanganya. Baada ya wiki kama mbili hivi nitaiondoa. Alafu mkishasahau kidogo tena mwakani naachia tena. Kwa sababu gani? Najipenda. Bwana asifiwe. Kila mtu anataka na anapenda kuwa na mahali salama pa kuishi, maisha yake yawe salama.
Ndio maana tunajenga nyumba, tunaweka na magrill, milango ya grill, vyuma, madirisha ya grill. Yani pale kwangu na kule nimezungushia na ukuta, nikaweka na mlango wa grill. Kana kwamba haitoshi, pamoja na kwamba ninawachukia mbwa, nafuga na mbwa. Kwa sababu najipenda, nataka kuwa salama. Am I talking to somebody today? Vitu ambavyo tunafanya kuonyesha ile hali yetu ya kujipenda. Ni kuongezea nyingine? Kila mtu anataka awe na shughuli anayofanya kwenye maisha yake ambayo inampa raha na starehe na utoshelevu. Ndio maana kuna siku za kutoka auti. Leo hatupiki nyumbani, leo tunakwenda pale Dodoma hoteli, house yuni Morena, house yuni St. Gaspar. Ndio kinaole wanaopenda nyama, leo nakwenda kula nyama mahali pale, kwa sababu tunakwenda picnic sijui mahali. Kuna wakati fulani nililipa hela nyingi tu, nikaenda kule Ngorongoro Kreta kule, nikawaangalia wanyama, nalipa gharama inanigharimu, lakini ni shughuli ambayo nikifanya nasikia maisha yangu yana maana, kwa sababu najipenda. Wote tunafanya mambo haya. Kila mtu anataka kuwa na marafiki ambao ata spend time nao, atacheka nao, ataongea nao, watamwona yeye ni wa maana, watamwona yeye ni mtu anayetoaga point, sio pumba tu. Hivi wangapi mnapenda kuwa na watu ambao wanakuona tu wewe kila unapoongea unatoa pumba tu? Utawaita hao marafiki zako kweli? Yaani kila unapoongea tu wanaona unatema pumba tu, pumba tu. Wao utawatemea mbali, wala hawatakatiza kwenye anga zako. Lakini wale ambao wanakusifia, wanakukubali, wanakuomba ushauri. Unajua mtu akikuomba ushauri maana yake anakuambia wewe umejaa ma wisdom. Yaani wewe ndio mtatuzi wa matatizo yangu. Alafu kiwapa ushauri wanafanyia kazi, na unaona ushauri wao unaleta matokeo kwenye maisha yao. Hao watu tutapenda kuhang around nao kwa sababu wanaakisi ile value yako, ile hali yako ya thamani. Unajiona ala, kumbe miongoni mwa watu wanaoweza kushauri, kumbe na mimi nipo, kuna watu wananitafuta kwa ushauri. Napendaga kuja ofisini kwangu ili tu washirika waje waombe ushauri wa kichungaji. Alafu unawashauri, wengine wanalia machozi, unawaombea. Unaona ameingia na sura ya kukunjamana, anaondoka na sura ya tabasamu, unasema ala, kumbe Mungu ameweka kakitu ndani mwangu ambako kanagusa maisha ya watu. Alafu unajisikia kujipenda zaidi. Naipenda ofisi yangu. Napenda wito wangu. Napenda huduma yangu. Kwa sababu najua inagusa maisha ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Hayo mambo yote ukiyaweka pamoja katika ujumla wake ndio naita kujipenda. Kwani nani hayuko kwenye yoyote hayo niliyotaja? Si kila mtu yuko. Nikiangalia hapa leo mmevaa tu vizuri vizuri. Sijamuona mtu aliyevaa ovyo ovyo hapa. Mnapendeza. Kina mama wengine hata katika umbaji Bwana hajawajalia kivile zile nywele ndefu ndefu, lakini mmetafuta namna kuziongeza zirefuke kidogo ili mpendeze. Hakuna noma. Unajipenda. Nakuelewa. Nakuelewa kabisa. Yaani wala kwenye hilo hatugombani. Nakuelewa. Ndio sehemu ya kujipenda. Wengine naoneni mmevaa barakoa kwa sababu mnajua corona ipo. Hutaki kufa, unajipenda. Si ndio jamani? Eh, nakufagilia, unajipenda. Sasa Yesu anakuambia kwa upendo huo huo, hiyo orodha yote ya upendo tuliopitia unayojipenda, kwa upendo huo huo mpende na jirani yako. Inaingia sasa eh? Somo linaeleweka eh? Mpende na jirani yako. Kama unavaa barakoa ili ujilinde, basi tamani na mwenzio awe salama. Kama hawezi kununua barakoa, mnunulie. Kama haelewi umuhimu wa kuvaa barakoa, mwambie vaa barakoa kwa usalama wako. Wengine wanahitaji tu wakumbushwe mambo muhimu.
Sio kwamba hawaelewi. Wanahitaji tu kukumbushwa. Sema kukumbushwa. Eh, kwa hiyo mkisikia mchungaji yule anapiga kelele hapa, waeni barakoa, naweni mikono. Sio kwamba hamjui, mnajua, nasaidia tu kuwakumbusha. Kwa sababu najua mnajipenda na mimi nawapenda. Kwa sababu ninaamuriwa kukupenda. Nitake nisitake ni lazima ni kupende. Na wewe utake usitake lazima unipende. Aya, nataka nihame hapo kwenye kujipenda lakini nizungumzie jambo moja. Jamani, kama nilivyosema hapo mwanzo, hii hali ya kujipenda tumeumbiwa na Mungu. Kwa hiyo sio mbaya. Kujipenda si dhambi. Ni kuzuri tu. Si ndio jamani? Kwa mfano jamani, kwani kuwa na njaa alafu unahitaji kula chakula iko mbaya? Hamna mbaya. Si ndio jamani eh? Kwani kutaka kupata joto kipindi cha baridi ukajirundikia masweta na makoti mazito mazito ili upate joto kwa sababu kuna baridi iko mbaya hapo? Hamna mbaya. Kwani kutaka kuwa salama wakati wa majanga kama corona hivi unavaa barakoa yako ili uwe salama iko mbaya hapo? Hamna mbaya. Si ndio jamani eh? Kwani kutaka kupendwa na wengine na kukusifia na kukuambia umependeza, na hata wengine ni wanyimi wa fadhila, wengine hawatakuambia umependeza ingawa wanajua umependeza, lakini hata ukipita tu mbele yao alafu anakuangalia alafu wewe mwenyewe tu unajua hawa wananiangalia kwa sababu nimependeza, iko mbaya? Hakuna mbaya. Si ndio jamani? Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna watu bwana ni wanyimi mpaka hata kupendeza kwako wanakunyima. Yaani kazi umeifanyia wewe mwenyewe, kupendeza umependeza wewe mwenyewe, lakini bado wanakunyima kukuambia umependeza. Watu jamani. Watu. Kwa hiyo hakuna mbaya. Sasa tunaambiwa tumpende jirani yetu. Tuangalie habari ya kumpenda jirani yetu sasa. Yesu anasema kwa namna hiyo hiyo unayojipenda ambayo hamna mbaya. Sema hamna mbaya. Sasa kwa namna hiyo hiyo unayojipenda ambayo hamna mbaya, mpende na mwingine kwa namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano, nitumie mifano ile ile tuliyotumia hapo juu. Kama unapenda kula chakula unapokuwa na njaa, basi mwenzio anapokuwa na njaa msaidie naye apate chakula ale. Maana unatakiwa kumpenda jirani yako kama unavyojipenda wewe mwenyewe. Kama una njaa unajipatia chakula, na kuna mwenzako naye unajua ana njaa anahitaji chakula na una uwezo wa kumpa chakula, mpe chakula kama chakula unacho, kwa sababu unampenda jirani yako kama unavyojipenda wewe mwenyewe. Kama unapenda kuvaa nguo upendeze. Na kuna mwenzako jirani yako, na yeye mtakie apendeze. Basi angalao tu hata kama sio wewe umemnunulie, mwambie tu jirani yangu we, huyo fundi wako huyo anakuharibia vitenge vyako. Mimi nina fundi wangu mzuri atakuchongea sawa tu mwili wako ulivyo, twende nikupeleke kwa fundi wangu ili na yeye apendeze kama wewe. Sawa jamani? Mwenzangu kuna msusi na mfahamu, atakusuka nywele zako vizuri. Hebu nenda kamjaribu yuko mahali fulani, kwa sababu unataka na yeye apendeze kama wewe unavyo pendeza. Bwana asifiwe. Mpende jirani yako kama nafsi yako. Kama unapenda mahali pa raha mustarehe, comfort, tamani hiyo comfort kwa ajili ya wengine pia. Kama unatafuta kuwa salama kutokana na majanga na hali hatarishi, tafuta wengine pia wawe salama kama ambavyo na wewe unapenda kuwa salama. Kama unapenda kuwa na marafiki wanaokuvalidate, wanaokusifia, na wewe uwe rafiki mzuri kwa mwingine, wasifie na wengine. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nataka nianze kampeni kwenye kanisa hili ya kuambia watu mnapendeza. Kwa hiyo
Ukikutana na mchungaji wala akikwambia umependeza, uelewe tu anamaanisha tu umependeza, sio zaidi hapo. Amina. Maana kuna watu wanataka kusikia, alafu wanakuja kanisani watu wote, hakuna hata mmoja anamwambia umependeza, na mchungaji naye ashindwe kukuambia umependeza. Mimi nitakuwa nawaambia umependeza. Amina. Ni hitaji la mwanadamu jamani. Si ndio jamani? Mimi wa kwangu akivaga tunajiandaa kwenda kanisani, hata katiza hapo mbele. Hakuna anachotafuta, hata katiza. Sasa mimi nimeshamsoma. Anatafuta tu asikie, mwanangu umependeza, mwanangu umetoka mchicha. Akishapata hiyo, haya, twende tuwai kanisani. Si ndio jamani kina mama? Lakini hata sisi kina baba pia tuna hisi, sio kivile kama ninyi, lakini tuna unajua tunahitaji. Ukiniambia mchungaji umependeza, nitafurahi, nitajisikia vizuri, na kaupako kataongezeka. Kama nilikuwa sijapanda madhabahuni kuachia neno, nikipanda hapa na kuambia moto utakaoshuka hapo ndio kutafutukotea mbali. Bwana Yesu asifiwe. Mpende jirani yako kama nafsi yako. Sasa nina swali nataka tumalize nalo. Jirani yangu ni nani? Simulizi hii ambayo tumesoma kwenye kitabu cha Mathayo iko pia kwenye Injili ya Luka. Luka sura ya 10, soma ule mstari wa 25 nadhani mpaka 28. Mwanasheria huyu anaonekana akimuuliza Yesu swali la mtego. Lakini kuna tofauti kidogo, waandishi sijui kwa nini wameweka tofauti hii, lakini dhana ni ile ile. Yeye Mathayo anatuambia huyu mwanasheria anamuuliza Yesu swali la kumtega, amri iliyo kuu ni ipi? Kwenye Injili ya Luka huyu mwanasheria anamuuliza Yesu, nifanye nini ili nipate kuurithi ufalme wa mbinguni? Alafu Yesu hampi jibu la moja kwa moja, anamuuliza swali lingine. Anamwambia, kwani torati inasemaje? Wewe unasomaje huko kwenye torati? Sasa huyu jamaa kwa sababu alikuwa msomi, akamjibu Yesu, akamwambia, torati inasema hivi, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote na jirani yako kama nafsi yako. Yesu akamwambia, aha, umejibu vema. Fanya hivi nawe utaishi. Sasa jamaa alikuwa anamwekea Yesu mtego, na Yesu ametegua mtego wake kwa kumpa swali lingine, hataki kukubali. Anauliza swali lingine ule mstari wa 29. Jamaa anamwambia Yesu, na jirani yangu ni nani? Who is my neighbor? Ambaye natakiwa kumpenda kama ninavyopenda nafsi yangu. Mtakumbuka Yesu akaendelea kumpa huyu jamaa simulizi fulani. Hebu tuende vijana wangu, 30. Yesu akajibu akamwambia, mtu mmoja alishuka toka Yerusalemu kwenda Yeriko, akaangukia kati ya wanyang'anyi, wakamvua nguo, wakamtia jeraha, wakaenda zao wakimwacha karibu ya kufa. Tuendelee. Kwa nasibu kuhani mchungaji ole akapita akishuka njia ile, na alipomuona alipita kando hata asimguse. Waimbaji kina Mwajunga nao wakaja, Walawi vivyo hivyo. Alipofika pale akamuona akapita kando akaenda zake. Myebusi, watoto wa mitaani Msamaria tu ambaye sio wa kundi hili, sio Myahudi, walidharauliwa. Mmoja Msamaria mmoja akasafiri akafika hapo alipo, na alipomuona
alimhurumia. Tuendelee. Akakaribia, akamfunga majeraha, jeraha zake, akamtibu, akazitia mafuta na divai kwa ajili ya control infection. Akampandisha juu ya mnyama wake punda, akampeleka mpaka nyumba ya wageni, akamtunza. Tuendelee. Hata siku ya pili akatoa dinari mbili, akampa mwenye nyumba ya wageni akisema, mtunze huyu, na chochote utakachogharimiwa zaidi mimi nitakaporudi nitakulipa. Keep going. Hata siku ya pili, waonaje wewe? Yesu anamgeukia sasa yule mwanasheria. Haya sasa bwana mkubwa, niambie, kati ya hawa watu watatu, kuhani, Mlawi na Msamaria, ni yupi aliyekuwa jirani yake yule aliyeangukia kati ya wanyang'anyi? Akasema ni huyu aliyemwonea huruma. Yesu akamwambia, enenda zako nawe ukafanye vivyo hivyo. Tunajaribu kujibu swali, jirani yangu ni nani? Jirani yako ni mtu yeyote ambaye yuko katika hali ya uhitaji, anahitaji msaada wako, anahitaji umuonee huruma. Huyo ni jirani yako. Mtu yeyote ambaye yuko katika hali ya uhitaji na wewe unaweza ukawa jibu la hitaji lake, na anahitaji huruma yako na rehema zako, huyo ni jirani yako. Jirani yako ni nani? Kwa wale ambao mmeoa na kuolewa, lakini kabla sijaenda huko, ngoja nitulie kidogo hapo kwa mtu anayehitaji msaada wako. Tukirudi kwenye kile kitabu cha Mathayo sura ya 25 mstari wa 40 na mstari wa 45, tunakutana na kundi la watu ambao Yesu anawaita mmojawapo wa hao walio wadogo. Matthew 25 verse 40 and 45. Kuna watu pale Yesu anazungumza habari zao, ni wahitaji, lakini anawajumuisha na neno hili, hao wali, mmojawapo wa hao walio wadogo. Kwa Kiingereza anawaita the least of these. Katika kundi hilo la hao wadogo ambao Yesu anataka tuwasaidie, tuwahurumie, wako wenye njaa, wako wagonjwa, wako wafungwa, wako wageni wanaoingia kwenye miji yetu. Kwenye listi hiyo ninaweza nikawaongeza wajane, naweza nikawaongeza yatima, naweza nikawaongeza watoto wa mitaani, naweza nikawaongeza nani wengine, maskini, poor people. Hao wote hao Yesu anawaita mmoja wapo wa wadogo hawa, na anasema msaada wowote ambao utatoa kwa mmoja wapo wa watu wa kundi hilo, Yesu anasema huo msaada umetoa kwake. Na siku ile ya mwisho atakuambia, nilikuwa na njaa ukanipa chakula, nilikuwa na kiu ukaninywesha, nilikuwa uchi sikuwa na nguo za kuvaa ukanivika, nilikuwa nimefungwa ukaja ukaniona. Hao watu wenye kundi la uhitaji wa namna hiyo, na wewe una namna fulani, unaweza ukafanya jambo ukapunguza mateso na adha ya uhitaji wao. Nataka nikuambie, hao ni jirani zako. Bwana Yesu asifiwe. Unauliza jirani yako ni nani? Niende kwa wake na waume. Nyinyi ambao mko katika ndoa, mume wako ni jirani yako, mke wako ni jirani yako. Ndugu yangu, ngoja nikuambie, moja ya eneo ambalo lina ubinafsi sana ni ndani ya ndoa. Kuna mume anaangalia mambo yake tu, haangalii mambo ya mke wake. Kuna mke anaangalia mambo yake tu, haangalii mambo ya mume wake. Yesu anakuambia, mpende jirani yako kama unavyo ipenda nafsi yako. Mpende mke wako kama wewe mume unavyojipenda. Mpende mume wako
kama vile wewe mke unavyojipenda, maana kabla hujavuka ngambo kwenda kwenye wider world ambako utakutana na hao mmoja wapo wa wadogo hao ambao Yesu anawataja, hao maskini, hao wenye njaa, hao wagonjwa, hao wafungwa, hao wajane, hao yatima, hao watoto wa mitaani, kabla hujafika huko kuweza kufanya kitu cha kuwaonyesha upendo wako kama jirani zako, nataka ujue ya kwamba Mungu amekupa fursa ya kumuona huyo mwenzi sio wa ndoa kama shamba darasa la kujifunza namna ya kuonyesha upendo kwa wengine hata katika hali ile ambayo hawapendeki. Hivi unajua kuna wakati mume wako hapendeki lakini bado lazima umpende? Hivi humu ndani nina wanandoa kweli? Hivi unajua kuna wakati kabisa mke wako hapendeki lakini ni lazima tu umpende? Ah, leo naongea na watakatifu. Nyinyi mko salama tu, hakuna shida. Sawa, mimi ngoja niongee mambo yangu na Isa wangu. Nyinyi si watakatifu bwana? Mimi kuna wakati natamani ningemtafuna kabisa. Mtafuna. Lakini sijatafuna, ndio maana sura yake bado mnamuona nzuri tu. Naye nadhani kuna wakati ametamani achukue sufuria ile na watokota animwagie kabisa. Lakini hajanimwagia. Ndio maana sura yangu na handsome wangu bado nimebebana nao. Am I talking to real people? Huyo ni jirani yako. Tena ni jirani ambayo, jirani ambaye ameganda kwako, habanduki. Unalala yuko. Unaamka yuko. Ukienda kazini ukirudi ni yeye unamkuta. Unapoaga ni yeye ndiye unaagana naye. Lakini Yesu anakuambia mpende kama vile jinsi unavyopenda nafsi yako. Watu wanafika ndoa zinavunjika kwa sababu hawajaelewa hili agizo la Bwana Yesu. Humpendi mtu kwa sababu anakupa sababu ya kumpenda. Unampenda mtu kwa sababu Yesu amekuamuru umpende. And love conquers. Upendo huwa unashinda siku zote. Bwana Yesu asifiwe. Upendo unashinda. Nilisoma habari za Waafrika wa missionary. Ukitaka kwenda kusoma hii habari kama wewe ni msomaji, tafuta kitabu kinachoitwa The End of the Spear, mwisho wa mkuki. Wamishonari hawa wakaenda kule Amerika ya Kusini, kwenye jango za Amazon kule. Kuna kabila moja walikuwa wanaishi kwenye misitu ile ya Amazon, wakataka kuwafikia na injili. Wakaenda na ndege yao ili kuanza kuestablish contact. Wanafunga kamba kubwa, wanaweka vitu, wanawashushia hawa watu siku ya kwanza, siku ya pili wa watu wanakuja wanachukua vile vitu. Nadhani baada ya wiki wanafanya hivyo, wale watu nao kwenye kale kikapu walichokuwa wanateremsha vile vitu wanawapa kama zawadi, kama njia ya kuanza tu kuambia hawa watu we are friendly, tunataka kufika kwenu. Wale watu nao wakaweka kuku kwenye ile nani, wakajua wameanza kutukubali. Kwa hiyo wale wenyeji walipowawekea kuku wakapandisha kwenye ndege yao, sasa wakaenda kupanga, sasa tunakwenda kutua, kushuka sasa. Walikuwa wamefanya ile missionary, kituo chao cha missionary mahali kwenye mji mmoja unaitwa Bogota. Kwa hiyo wakarudi na ndege yao wakatua pale Bogota, wakajipanga sasa kwamba tunakwenda sasa kutua kule msituni. Kuna mahali fulani pako wazi kidogo, wamefika miti. Kwa siku wakashuka. Hawa watu silaha zao zilikuwa ni mkuki. Very sadly, kwa masikitiko makubwa nifupishe safari ndefu na maelezo marefu, wale watu wakawaua hao wa missionari wote wanne kwa kuwachoma mkuki.
Kule kwenye camp ya mission mjini Bogota, moja wa missionary wale, sikumbuki jina lake la kwanza lakini jina la pili likuwa ni Saint, somebody Saint, alimwacha mtoto wake ambaye nadhani kijana wake wa kiume nadhani wakati ule alikuwa na umri wa miaka, sikumbuki vizuri lakini chini ya miaka 10. Ndio anapokea habari baba yake ameuawa kule, hajarudi. Nataka nikuambia kwamba love conquers. Siku zote upendo utawini tu, utashinda tu. Dogo yule amekuwa, ameenda shule, naye ameingia kwenye huduma, amesomea huduma, anataka kuwa missionary, na moyo wake unasema nirudi kwa watu wale wale waliomuua baba yangu. Baadaye alifanikiwa kwenda, baada ya miaka mingi, kurudi tena kule Amazon kwenye kabila la watu hawa. Mwongofu wake wa kwanza na ambaye ndiye atageuka kuwa mtafsiri wake ni yule ambaye alimchoma mkuki baba yake. Tasa ni mzee, maana wakati wanaua ndio walikuwa wale vijana warriors wa kabila hili, lakini sasa ameshakuwa mzee, lakini ndiye anaokoka, ndiye anatembea naye sasa kuhubiri injili, watu wanaanza kuokoka. Akaweka kliniki huko, akaanza kutoa huduma ya afya. Anaanza kutembea na huyo mpaka amekuja naye Amerika kule kwa ajili ya kutafuta support kwa ajili ya kliniki ile ambayo anaendesha kule kusaidia hawa watu shughuli za afya, na wameanzisha kanisa. Huyu bwana ni mzee wake wa kanisa kule kwenye jango ya Amazon kule, na leo kanisa liko huko linaendelea kwa sababu kuna upendo uliamua kusema no, lazima kieleweke, lazima hawa watu waje kwa Yesu, pamoja na kwamba nimempoteza baba kwa mkuki wa mtu huyu, lakini leo anaenda huko. Nenda kasome hiyo habari, hata kwenye YouTube wametengeneza na video yake. Wewe andika tu the end of the spear, mwisho wa mkuki, utapata hiyo habari. Upendo unashinda. Upendo, Biblia inasema, hufunika wingi wa dhambi. Unafunika makosa. Ndio maana Mungu anasema tumpende jirani yetu kama tunavyojipenda nafsi yetu. Kwa hiyo unauliza jirani yako ni nani? Jirani yako anaweza akawa ni mfanyakazi mwenzako, mfanyabiashara mwenzio, mwanafunzi mwenzio, ambaye anahitaji kumuona Mungu kupitia wewe kwa jinsi unavyomuonyesha upendo. Nataka kumaliza. Unauliza ya kwamba jirani yako ni nani? Nitakwambia jirani yako ni nani. Jirani yako wanaweza kuwa watoto wako. Jirani yako wanaweza kuwa wazazi wako. Jirani yako wanaweza wakawa ndugu wa kuzaliwa nawe, wa kike na wa kiume, mashangazi na wajomba, au wengine tu ambao kwa namna fulani wako karibu na wewe na wako katika hali ya kuhitaji msaada wa namna fulani ili maisha yao yawe na maana, na wewe unaweza ukamsaidia. Labda kuna shangazi yako ana mtoto wake amefaulu form 4, lakini yeye hana uwezo wa kumpeleka aende chuo, lakini wewe Mungu amekubariki kumchukua huyo binti ukamlipia kwenda chuo kikuu, hakutakupunguzia kitu chochote. Huyo ni jirani yako, unatakiwa kumpenda yeye kama unavyowapenda watoto wako. Ngoja niwakumbushe watu wa Mungu, maisha ni mzunguko. Wakati ulipozaliwa, ulipokuwa kitoto kichanga, wazazi wako walikubeba, walikutunza vizuri sana, hawajakuachia ukadondoka chini, wamekusomesha shule. Leo una kazi yako nzuri, unakaa kwenye ofisi yako ndani ya kiyoyozi, floor umeweka carpet, una kiti cha kuzunguka, lakini umesahau kula kijijini. Hao wazee waliokufikisha hapa ulipo sasa hawajiwezi, wewe ndio unahitajika kuwanyanyua. Miaka miwili imepita, hujakanyaga.
wanahitaji wakuone. Nyanyuka toka kiti chako cha kuzunguka, toka kwenye kiyoyozi chako, toka kwenye kapati hiyo, rudi kijijini, ingia kwenye nyumba hiyo ya nyasi, ingia kwenye moshi huo, huko ndiko ulikotoka, pamoja na perfume zako za leo, nenda kwenye original perfume ile ambayo umelelewa ndani yake, ulikuwa ukipuliza moto huo, nenda kawaone wazazi wako, hao ndio jirani zako. Yesu anakuambia uwapende kama unavyopenda nafsi yako. Jirani yako ni nani? Ni baba yako ambaye ni mdhaifu. Haja kuona mwaka mzima sasa. We unakula life town. Mimi namshukuru Mungu nimemchukua mama yangu. Naishi naye. Ilikuwa mbinde kumhamisha kutoka yale maisha ya kijijini ambayo alizoea. Lakini niliona hakuna namna nitakuwa karibu naye nimtunze kwa karibu zaidi ya kuwa pale ninapoishi, ale kile ninachokula, afurahie hicho ninachofurahia, maana hapa nilipo ni kwa sababu yake yeye. Kuna wengine mnaona mmestaarabika. Hawa wazazi hawana muonekano unaoendana na hadhi ambayo mnadhani mnao leo. Naitwa manager, naitwa director, unavaa visuti suti vyako. Huyo mzee wako labda ametoboa masikio kama baba yangu mimi. Ndio hivyo, lakini ndiye aliyekuzaa. Wewe ni mbegu yake, wewe ni matokeo ya yeye kukutunza. Unamuonea aibu ya nini? Proudly, kwa kujivuna, unatakiwa kuwatambulisha kwa marafiki zako. Huyu ndiye baba yangu, pamoja na masikio yake yanayoninginia. Huyu ndiye mama yangu, ndiye aliyekuzaa. Acheni kutafuta laana ninyi. Mpende baba na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi ya kupayo Bwana Mungu wako. Rafiki yangu, ameni jirani yangu ni nani? Anaweza akawa ni huyo anayeishi mtaa wa pili kutoka hapo unapoishi wewe. Nyumbani kwako wewe na watoto wako mnakula na kusaza, na wakati mwingine mnamwaga sehemu ya chakula chenu kama makombo, lakini unajua kabisa yeye inawezekana ni single mother. Ni mama tu analea watoto wake, yeye hana mume. Anabangaiza. Ni lini umechukua kibaba cha unga ukampa tu mtoto mpelekee jirani? Namshukuru mke Mungu kwa mke ambaye amenipa. Kuna vitu vingi sana mke wangu wananifundishaka. Pale eneo tulilojenga hatuna majirani wengi sana. Sisi tu tulikuwa wa kwanza kujenga kwenye eneo lile. Lakini sasa hivi kuna majirani wameanza kuja. Wengine wanajiweza kabisa. Lakini ngoja nitoboe siri leo. Tena ngoja ninong'one maana hayuko hapa. Kuna wakati mnatubarikigi, kuna wengine mnaweza mkaja nyumbani mnatuletea mfuko wa mchele kilo 25, mfuko wa unga. Ukifika gatu huyu mama anaanza kugawa. Kilo 1, kilo 2, kilo 3 watoto, peleka kwa yule jirani, peleka kwa yule jirani. Wengine hata sio kwamba hawana uwezo, wana uwezo tu, lakini yani ndio jirani yako, mpende jirani yako kama nafsi yako. Kuna na jirani wengine naona siku hizi, ninashukuru kwa ujirani mwema, napenda na kitimoto wanafuga nguruwe. Siku akichinja kuna kilo 1 natolewa peleka kule kwa mchungaji na kaangiwa na kula. Ndio ujirani mwema. Bwana asifiwe. Sio kwamba sina uwezo wa kwenda kununua mwenyewe kilo ya kitimoto pale, lakini unajua ile unayopewa kwa upendo wa jirani inazungumza maana nzito na kubwa sana.
jirani huyo mama mwenzio, unaona mwaka mzima kila unapokutana naye kiunoni amefunga kanga ile ile. Wewe unapea 24. Shida yako ni kuamua ufunge ipi leo. Unashindwa nini kuchukua pea moja ama mbili pelekee jirani, jirani na kubariki kwa hizo. Pende jirani yako kama nafsi yako. Unauliza jirani yako ni nani? Nitakwambia jirani yako ni nani. Jirani yako ni mwanadamu yeyote ambaye unakutana naye, una mawasiliano naye, na unajua ana mahitaji kama mwanadamu, ambayo yako katika uwezo wako kuyatatua. Huyo ni jirani yako. Nimalizie na kuwapa ushuhuda kidogo ambao wiki hii umenifanya moyo wangu ulemewe sana. Nina mzigo nabeba, na nadhani itakuwa ni hekima tu leo ni kuombe kama unaweza kanisaidia kwa namna yote utakayoweza kutua mzigo huu. Wiki hii inaoisha leo, nimepokea simu kutoka kwa watumishi wa Mungu watatu, wachungaji. Mmoja namfahamu, wawili siwafahamu, sijawahi kukutana nao. Sijui wamepata wapi namba yangu, wakajieleza. Mmoja amenipigia kutoka Arusha, walikuwa mahali fulani wanachunga kanisa. Bwana akasema nao wakabidhi kanisa hilo waende kwenye eneo lingine kufungua kanisa ambalo hamna kanisa na linahitaji injili. Wameenda pale, hali ni ngumu. Ni baba wa familia ya watu wanne. Ni baba kama wewe. Akaniambia, mchungaji, tuko hapa, hali ni ngumu. Nimejenga kanisa tu kwa matope matope, na kanyumba kangu kadogo kakukaa na familia yangu. Arusha mvua sasa hivi, lakini mchungaji, nimeshindwa kuwezeka. Natafuta msaada niezeke hii nyumba, nisiwe nanyeshewa mimi na familia yangu tunapongangana kuanzisha kazi ya Mungu kwenye eneo hili hapa Arusha, kwenye vitongoji vya Arusha huko. Namuuliza, mchungaji, ni shilingi ngapi unahitaji ili kuwezeka hiyo nyumba yako na familia yako? Mchungaji, 600,000. Na Mungu naye wakati mwingine anafurahisha, anakubebesha mizigo ya watu wakati wewe mwenyewe hauna hela, lakini mzigo anaweka ndani ya moyo wako. Baada ya siku mbili, baada ya kupokea simu ya kutoka huyu wa Arusha, akanipigia mwingine, mchungaji, mimi nilikuwa Msoma, Bwana amesema na mimi nija hapa Dodoma, niko hapa simi, hata sijawahi kusikia wanasema swaswa mangurueni. Kuna neno linaitwa swaswa mangurueni. Nimekuja hapa, naanza kazi hapa, nimejenga kakibanda cha kujisetiri na familia yangu, nimeshindwa kuwezeka. Mchungaji, naomba bati. Nikasema, wiki hii upako wa kuomba bati naona umeniangukia. Mwingine huyu namfahamu. Baba mchungaji, niko shule, nimeshindwa kulipa ada. Karibu nitasimamishwa masomoni. Ada ni 1,000,000 tu kwa mwaka. Baba, naomba uwe mfadhili wangu. Hao ni jirani zangu. Jirani yako ni mtu yoyote ambaye una mawasiliano naye, unamfahamu au humfahamu lakini una mawasiliano naye, na ana shida, anahitaji la msingi linalogusa maisha yake, ambalo ukifanya kitu litabadilisha hali fulani ya maisha yake. Sasa ninapokwenda kumaliza, Yesu anatuagiza tumpende jirani yetu kama nafsi yetu. Katika kuweka kwenye mizani mahitaji ya hawa watumishi wa Mungu watatu ambao wameniletea mahitaji yao wiki hii, huyu wa Arusha ninaona ni
urgent sana. Ni hitaji la dharura. Na kama ambavyo mnanifahamu, sina tabia ya kuombaomba hela. Lakini napokujaga kwenye kazi ya Mungu, jambo ambalo ninaamini lina mkono wa Mungu ndani yake, siogopi kuomba hela. Leo ninaomba huyu mtumishi wa Arusha awe jirani yetu. Ninaomba tupate hiyo hela tumwekee bati kwenye hiyo nyumba yake. Kwa ninakwenda kumaliza ibada hii, naomba niweke hivi. Tafunga ibada ni kuache uende nyumbani kwa amani, tafakari neno hili. Bwana kusaidie kuona hao jirani zako wanaohitaji, wapende kama unavyojipenda. Lakini mimi nina jirani huyu mmoja ambaye nimemfahamu juzi tu kwa njia ya simu, yuko Arusha na familia yake. Wanahitaji bati nyumba yao hiyo iwezekwe. Nitakwenda kufunga ibada. Nitatulia hapa madhabahuni na kikapu. Mtu yeyote ambaye anaguswa, hata kama unabuku tu, hata kama ni jelo tu, kabla hujaondoka kwenda nyumbani, naomba unipitie hapa unikabidhi. Nataka kumwamini Bwana kwamba tutawezeka hiyo nyumba ya huyo mchungaji. Tukiamua kama watu ambao tuna upendo wa Mungu ndani ya mioyo yetu, naamini inawezekana. Sitaweka chombo cha sadaka. Mimi naamini sana kwenye utoaji wa moyo wa kupenda. Liwe limekuingia, limekugusa kwa hiari yako wewe mwenyewe, najua kabla sijaenda nyumbani nitapita hapo. Mchungaji, naomba uniletee kikapu hicho. Nitakaa nacho hapa tafadhali. Naomba tusimame, tumemaliza ibada yetu siku ya leo. Yesu anasema mpende jirani yako kama nafsi yako. Kile ambacho unataka watu wakufanyie, na wewe wafanyie wengine. Nikiwa na familia ambayo inanyeshewa mvua kwa sababu sijaweza kuwezeka nyumba yangu, ninatamani wapatikane watu wa kunisaidia kuwezeka hiyo nyumba. Mimi leo nina jirani huyu ambaye nimemfahamu juzi baada ya kunipigia simu, yuko Arusha, mchungaji, mtumishi wa Mungu, anahitaji 600,000 ili awezeke nyumba yake. Itabaki na chombo hiki hapa. Yeyote ambaye moyo wake wampa kupenda, zile shilingi zako 10,000 ambazo ulikuwa umesema utapitia Dodoma Hotel ukale lunch, ukiamua kuahirisha ukaenda nyumbani kujipikia chipsi zako dume tu, hizo utashiba tu na utakuwa na afya yako tu, utanipitia hapa kwa kadri upendavyo. Baba, katika jina la Yesu. Ora bashandora la la bakotora rabas rikabashapolo rokabazanta. Ninatubu, ninaungama kwa ajili ya watu walioko hapa ambao pengine wamewasahau wazazi wao. Ni wazee, hawajiwezi tena. Yeye yuko mjini anakula bata na kuku, lakini amesahau wale waliomlea. Naomba uwarehemu, naomba uwasamee, naomba uweke ndani ya mioyo yao, e Mungu wa mbingu na nchi, kuchukua likizo kutoka kwenye kazi zao hizo ambazo zinawakipu bize, wafunge safari waende huko kijijini wakawaone wazazi wao, katika jina la Yesu. Maana haitoshi tu kuwatumia pesa, lakini pia wanahitaji kuwaona watoto wao. Baba, ninaomba kwa ajili ya mtu huyu, nasikia nafsi yangu inalalamika kwa ajili ya hali hii. Naomba neema na rehema, mrehemu mtu huyu, e Mungu. Put some sense in him or her. Aondoke akamuone baba na mama yake, katika jina la Yesu Kristo. Wape neema, wape ufunuo, wape ufahamu, wape hekima, wape maarifa hayo. Raba shako raba sapa rekabo shepere la mando raba saka. Ninaomba huduma ya Roho Mtakatifu ndani ya vilindi vya nafsi yake. Baba yangu, ninaomba kwa ajili ya watoto waliowatelekeza wazazi. Naomba uwasamehe, naomba uwarehemu, katika jina la Yesu Kristo. Na baba, ninakushukuru. Naomba neno hili lidumu kusema na maisha ya watoto wako. Naomba watu wako Mungu wabarikiwe. Naomba watu wako Bwana wainuke wakitii neno lako. Iko baraka katika kutii. Wabarikiwe wanapotii na kutenda sawa vile unavyoelekeza. Tujipende wenyewe, lakini sio kwa namna ya ubinafsi, lakini katika upendo wetu
tuwapende na wale wengine ambao umewaumba kwa sura yako na mfano wako, ambao wako katika hali ya uhitaji, ambao sisi tuna uwezo wa kufanya kitu kwa ajili yao. Baba yangu na Mungu wangu, natamani mtumishi wako huyu aliyoko huko Moshono Arusha, katika jina la Yesu Kristo, asiendelee kunyeshewa yeye na familia yake anapojitoa kwa ajili ya kuanzisha kazi yako kwenye vijiji vile, katika jina la Yesu. Tupe neema sisi uliotubariki siku ya leo tufanye kitu kwa ajili yake kwa moyo wa kupenda, kwa hiari, sio kwa kulazimishwa, maana wewe Mungu unampenda yeye atoae kwa moyo wa ukunjufu. Naomba uwabariki watu wako hawa tunapotoka mahali hapa mchana wa leo katika shughuli zetu za siku. Baba, ninaomba utubariki. Baba, ninaomba utuongoze. Baba, ninaomba utuwezeshe kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Ninaomba haya Baba katika jina takatifu la Yesu Kristo, nikiwabariki watu wako e Mungu, nikiomba ya kwamba Bwana wewe mwenyewe utawalinda na kuwabariki, utawaangazia nuru za uso wako na kuwafadhili, utawainulia uso wako na kuwabariki, katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Amen. Amen and amen. Mungu awabariki. Tumemaliza ibada yetu, wende nyumbani kwa amani. Kama wapenda nipitie hapa.